na hofu na mashaka mengi mno, aligundua kwamba hatokuweza tena kulala kulingana na yale ambayo yanayoendelea katika nyumba hiyo. Tayari amekuwa na hofu, aliamini amuombe Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kumsaidia. Lakini ghafla wakati anasali, akatokea mtu karibu na yeye, mtu yule akitokea upande wa kordo ya chumbani. Mtu yule aliyetokea alikuwa yuamtizama sana Akansha. Wakati Akansha anataka kufunga sala, yule mtu akamsalimia kisha akamuuliza, unataka kusali? Akansha akamtizama, alistaajabu sana kwa sababu yule mtu aliyekuwa karibu yake alikuwa ni yeye, yani anafanana vilivyo. Kasoro iliyotofautisha kwa wakati huo ni mavazi tu, lakini yule mtu alikuwa anafanana na Akansha vile vile. Akansha akaogopa, akashikwa na uoga, asijue nini afanye. Akashikwa na butwa, yule mtu akamtizama kisha akamwambia, hapa kuna wenyeji, wewe umekuja hujapiga odi wala hujui kama hapa nyumba hii ina mwenyewe, naomba nikukaribishe, wewe ni jirani yangu. Akansha asijue atamjibu nini, mbele yake ni mtu anayefanana na yeye kwa kila kitu, muonekano mpaka sauti. Akansha aliogopa mno. Yule mtu akawa anamsogelea karibu kabisa, huku akimsemesha Akansha na akimwambia, mimi nitakuwa rafiki yako, tuko pamoja, usiogope. Lakini ghafla Akansha anashtuka kutoka usingizini, kumbe yote yaliokuwa yakitokea ilikuwa ni ndoto. Aliposhtuka akakaa katika kochi, akaanza kuiogopa ile nyumba.